ambaye tayari umetega sikio kwa ajili ya kujifunza somo letu leo, kudivert message za mpenzi wako au mtu wako wa karibu. Ni rahisi kabisa, njia za kudivert au kusoma message za mtu wako wa karibu zina namna nyingi sana. Lakini njia ambayo sisi tutakwenda kujifunza au kuifahamu njia kipekee kabisa ni njia kutumia kodi, sio app. Baadhi ya watu wanatumia app ambazo wameanalyze, lakini zile app mara nyingi sana zinatumika kuforward call. Kwa hiyo unaweza ukazitumia zile app moja kwa moja uka umeforward call zako ziende kwa mtu fulani. Watu wengi sana wamekuwa kifanya hivyo kutafuta uvumbuzi ni namna gani wanaweza waka divert au wakaunganisha message za mpenzi wake zikawa zinaingia kwako. Ni rahisi kabisa, lakini hii njia hautakiwi kutumia app, unatakiwa kutumia kodi. Na kuna kodi tofauti tofauti kulingana na mtandao unaoutumia. Kila mtandao una kodi zake. Yani ninapozungumza kodi na maanisha kwa mfano vile unavoingiza vocha, mara nyingi sana tunatumia kodi moja. Yani tunatumia star 104 star namba za vocha, zeni tunaweka leli kisha tunapiga, basi tunakuwa tumeingiza zile vocha ambazo tunakuwa na plani au kuzingiza. Lakini tunapozungumzia kudivert, yani kuforce message za mpenzi wako kuingia, yani kutoka kwenye simu moja kwenda kwenye simu nyingine upate message zingie kwa upande wako. Sasa hii njia unatakiwa kutumia kodi maalum, yani kila kodi na mtandao wake. Kwa mfano kodi za Tigo zina mtandao wake. Vile vile unaweza ukatumia kodi za Tigo lakini ukamdivert mtu wa Airtel, au mtu wa Tigo unamdivert mtu wa Halotel. Kuna kodi ambazo unatakiwa utumie kulingana na mtandao wako. Sasa njia ya kwanza kabla sijakupa hizo kodi, nitakufundisha namna ya wale ambao wanatumia app kudivert. Pale unakuwa udivert una forward. Wale wanaotumia app, kwanza kabisa ukiona umeforward au ukiona umetumia kodi za kuforward kwa kutumia app, tafadhali jitoe kwa kwanza na alama ya leli 62 leli kwa Vodacom. Kwa Tigo utaanza na leli 21 leli. Hizo ni kodi za kucancel divert zote ambazo umetumia app kuunganishwa kwa kutumia app. Lakini kwa kupata message na call kuna kodi maalum ambazo zipo. Hizo kodi kwa mfano nitataja kwa mtandao wa Tigo. Ukipiga hiyo kodi ili kuweza kuunganisha kwa kutumia divert ya message au ya call. Ukipiga hiyo kodi kwanza kabisa itakupa option mbili. Option ya kwanza itakwambia divert, option ya pili itakwambia cancel divert. Utaingia namba moja ambapo kuna divert. Ukishaingia namba moja divert itakuletea option mbili, uchague kati ya SMS na call. Utachagua SMS. Ukichagua SMS utakwambia enter number. Utaingiza namba ya mlengo ambayo unahitaji wewe kumdivert. Ukishaingiza moja kwa moja itakwambia inavo divert imekamilika. Sasa hapo unaweza ukatuma message kwa kutumia simu yako ukamtumia huyo mlengo ambao umemdivert, itapokelewa kwake, lakini wakati huo huo ile message itakuja na upande wa kwako. Lakini najua kwa kuelezea hivi watu mnashindwa kuelewa na baadhi wanashindwa kuelewa. Lakini sasa kwa wewe ambaye labda hujaelewa, unaweza ukanipigia simu yangu hii hapa ili niweze nikupatie kodi kulingana na mtandao ambao unahitaji au na mtu ambaye unahitaji kumdivert. Kama unatumia mtandao wa Tigo na mtu wako anatumia Halotel, kuna kodi ambazo unatakiwa utumie kulingana na mitandao ambayo mnaitumia. Sasa nipigie simu yangu ambayo ni 0745456266. Hiyo ni namba yangu. Kinipigia moja kwa moja utanipata. Lakini namba jingine ni 0675686161.
Nipigie moja kwa moja. Tafadhali usinitumie message kwa sababu siwezi kukujibu kwa message. Piga moja kwa moja uniambie tatizo lako, unataka kumdiveti mtu wa mtandao gani na wewe unatumia mtandao gani. Kwa hiyo nipigie simu yangu, ni narudia namba ni 0745452622. Oh sorry, 0745452266. Na Tigo ni 0675686161. Nipigie hizo simu zeni, utaniambia ishu yako